Gabirobiro, Gabirobiro. This is Benjamin Kingali. Early morning. Leo ni siku ya shoot, by the way. Sababu hapa ni maconnection ya kuita huyu na huyu afanye hivi na hivi na hivi. Driver naye amelalala kiasi. Jones papa. Kana security ya Gabiro. Yes. Jeremia mwenye kaka TV. Hayo sawa eh. DJ Wito. DJ Adrian Gabiro. Kabisa kabisa. Hapa tuko na Gabutuas eh. So mazee kwa hisani ya Gabutuas. So mazee Mr. BS Gabiro hapa mazee nimepita hapa. Hapa ndo nilikuwa nafanya kazi kwa hii car wash. Huyu jamaa unacheki huyu jamaa. Mazee garanga, garanga. Huyu jamaa ni mzee wangu wa kutoka mbali mazee. Niko nafanya na hii kawa, unaona hii hapa hapa ndo kwa base yangu pale. Ndio nimepita hapa kusalimia watu. Pale ndo nilikuwa nimeweka kibanda alafu nikaiuza, nikauza mkokoteni yangu nifanye video ilikuwa inaitwa Usiue Mtoto na hii kutoka. So hatujakupa moyo nimepita hapa niwasalimie. Tuone ni aje. So mazee, huyu ni jamaa wangu mazee, sitakusahau. Forever. Baba. Garang. Sawa. Piti piti. Mimi ni actor, kuna Gabiro, tunaendelea mzuri, tuone vile tutaendelea na kupanda mambo mengine. Yo, Seba hapa. Mimi niko hapa kama second director, behind the scene na photographer. Manza tusikwende. Alafu, kwa hisani ya Gabutuas. Unaweza kuwa unataka usafiri mzuri, usafiri wenye yani klasi hali ya juu. Unaweza kuwa unataka kutravel kwenda mahali na una gari, utaki kusumbuana na watu huko, gari za abiria wakikusumbua kuna kuchelewesha mahali unaenda. Na gari nzuri. Gabutuas. Gari ambayo gari ni mpya, gari ni neat. Na tuna magari mingi sana, so you have to need to call Gabutuas. Alafu piga hiyo namba ukusafirishe. Pua.
pumped. Yo, people, we have come. We are here with BS Kaviro. Yes, we are going to lock it. We are going to lock it. Mami wapa nyangwendete wendo wa huo mama. Wendete wendo wa huo mama. Jambene. Kwa kabiru ni mwajo. Na kwa kinyo. O mama. Yeah, we are going to shoot another shoot. Yes. For another song. Well, madam. Of course. It's on Banjet. Banjet. Ali. Ali mwazikambe onda malangi dot. I'm glad to know that.